jambo tena unindegwa mawazo, tutawaza mpaka lini binadamu, tutawaza mpaka lini? Tunawaza kila wakati na kuwazua na kuwaza pesa zitatoka wapi, na kuwaza shida zitaisha lini, na kuwaza nitaomoka lini, na kuwaza kila siku ni mawazo. Haya mawazo yananyonya mwili. Kwa hivyo ni wakati wetu wa kuacha kuwaza na kuchukua jukumu, kwa sababu mawazo hayasaidii. Utawaza mpaka lini? Utawaza mpaka lini? Kwa hivyo ni wakati wetu wa kuchukua jukumu. Tuache kuwaza na tuchukue jukumu. Kwa hivyo ingia kwenye masomo haya kuoneshe jinsi ya kuacha kuwaza. Na katikati ya hiyo tuweze kujipatia kuweza kuwa na pesa, kwa sababu pesa ndio chanzo cha mawazo yote. Mtoto atasoma shule na nini? Atapata kazi wapi? Atalipa nyumba na nini? Atalipa stima na nini? Gari langu litakuja kuchukuliwa? Mwizi atakuja kuniibia? Banki itachukua shamba langu? Na kadhalika. Waza. Na wakati wako wa kuingia www.destinyeyeprocess.com, tutengeneze pesa. Ndio mawazo yatulie dunia kote. Tutengeneze pesa na destinyeyeprocess.com. Tuache kuwaza, kwa sababu tutawaza mpaka lini? Walio na pesa wanawaza zitaisha, wasio na pesa wanawaza zitapatikana wapi? Kwa hivyo wakati ni huu. Ingia tena www.destinyeyeprocess.com. Hii ni chanzo cha kubadilisha maisha hapa duniani. Sote tuko hapa, ukiwa upande zote za dunia uko hapa. Dunia ni moja. Kwa hivyo ingia, wacha tashuishi, wacha mawazo. Asanteni.